Jua kuanza usiku wa leo baada ya mazungumzo kati yao na serikali kukosa kuafikia lolote. Madaktari hawa sasa wakiungana na wenzao ambao wamekuwa katika mgomo kwa wiki ya pili sasa, swala ambalo linatarajiwa kuathiri sekta ya afya nchini. Mgomo wa madaktari unaanza usiku wa leo baada ya mazungumzo kati yao na serikali kukosa kuafikia lolote. Madaktari wakitarajiwa kuungana na wahudumu wa afya wengine ambao wako kwa mgomo kwa wiki ya pili sasa. Mkutano ulioratibiwa Jumapili kati ya wahudumu wa afya na baraza la magavana ukikosa kufanyika baada ya waziri Mutahi Kagwe na baraza la magavana kukosa kuhudhuria. Leo asubuhi tuliitwa hapa, tukaambiwa kwamba waziri wa afya alikuwa kuja hapa na yule ambaye ni kiongozi wa magavana wote, chair council of governors, na kwamba walikuwa na suluhu kwa ajili ya matatizo tulionayo. Kwa hivyo tumekuja hapa na tumegadhabika tangia saa 4 hadi saa 7 tumeelezwa hawakuji. Na tumeshtuka kwa sababu walituita kighafla. Hatuko tumepangia huu mkutano. Tukakataa kwenda katika sehemu zetu za kuabudu na tukakuja hapa. Tumeshinda hapa, lakini tunaelezwa kwamba hawawezi kuja. Wahudumu wa afya wamekuwa kilalamikia kukosa vifaa vya kujikinga kando na maslahi mengine. Wahudumu wa afya sasa wakishtumu serikali kuwapuuza. There is no greater evidence of lack of goodwill than the fact that for the past 2 weeks that we have been here, even a simple exemption of the vulnerable health workers that we have been asking for, something that simply takes a piece of paper from the CS and directing, has not actually happened. And I think that is evidence enough that the government has no goodwill and has no intention to ensure that they resolve these grievances. Huku mgomo wa madaktari ukitarajiwa usiku wa leo katika kaunti ya Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui ameapa kuwachukulia hatua wahudumu wa afya ambao watahusika katika mgomo, kwamba kila kaunti iko huru kufanya kazi kulingana na mipango yake. Na sisi tumetoa pesa za umma, tukafanya promotion na mahali ambapo tunapaswa kufanya promotion. PPEs tuko nazo mpaka ya mwezi wa 4 mwezi ujao. Mazungumzo yetu imehakikisha kwamba hali yetu ya afya haitaangamia kwa sababu ya hayo. Kwa hivyo we want to also call our doctors that you cannot subject our citizens to suffer because of solidarity with other places. The people of Nakuru deserve service, and that those who will also participate in this strike as a county will have no choice but to take all necessary action to protect public interest and also the health of our people. Tayari waziri wa afya Mutahi Kagwe amezitaka serikali za county kuwafuta kazi wahudumu wa afya ambao wanashiriki katika mgomo.